Mtazamaji, kwenye sehemu yetu ya Mizani ya Wiki hii leo tunazungumzia swala la maambukizi ya maradhi ya ukimwi. Itakumbukwa kuwa hapo jana ni siku ambayo inaadhimishwa kote duniani ya maradhi ya ukimwi. Hapa studioni tuko naye James Vulimo ambaye ni mwathiriwa wa virusi vya ukimwi, lakini anatabasamu maanake kuna mengi mazuri ambaye anaweza kumweleza yeyote yule ambaye labda huenda ameambukizwa na maradhi ya ukimwi ama kuna jamaa yake ameambukizwa maradhi hayo, kuwa atakuwa anatupatia historia yake na taarifa ambayo inatoa matumaini kuwa unaweza kuishi hata baada ya kuambukizwa maradhi hayo. Lakini kwanza kulikuwa na hafla ya kufuzu katika maeneo ya Kajiado hapo jana, katika hafla ambayo ni ya watoto wanaotoka kwa familia ambazo wazazi wameathiriwa na virusi vya ukimwi, na baadhi ya watoto hao ambao waliweza kufuzu ni wa James Vulimo ambaye ni mgeni wetu hii leo studioni. I'm amazed. I'm truly amazed at the milestones that we have taken to have children. Today there were over 70 actually, but this is just a small number that were able to travel and be here, of children who are now negative, born of HIV positive mothers. And that just goes to show how far we have come in the mother to child prevention, and that now it is actually taking root in the country, and it is actually our area of focus. Because if we focus so much on the parents and yet we keep getting positive children, then we will not win the war against HIV/AIDS. So this to us is just proof that someday we can actually have a HIV-free generation. Na mtuingie moja kwa moja kwenye Mizani ya Wiki. Mgeni wetu studioni ni James Vulimo. Asante sana kwa kufika katika studio zetu. Karibu sana. Asante. Kwanza kabisa, tumeona kuwa kulikuwa na hafla jana ya watoto kufuzu, na baadhi yao walikuwa ni watoto wako. Walikuwa ni wangapi na unahisi vipi? Walikuwa watatu. Walikuwa nafuzu nini haswa? Ile mdogo ndio alikuwa nafuzu. Sasa wakati alipopimwa mara ya mwisho ikaonekana ako negative. Na swala hilo, ikiwa unafahamu kuwa wewe uko na umeambukizwa na pia mke wako ameambukizwa, lakini watoto hawajaambukizwa, wewe inakufanya unahisi vipi? Nahisi vizuri sana, kwa sababu tulifuatilia mawaidha ya daktari, pia ushauri wa daktari ndio ulifanya tukaweza kuzaa watoto wenye hawana virusi. Na mawaidha haya yalikuwa ni kama gani? Mawaidha yalikuwa ni kwamba tulinde jamii ili itakapofika mwaka wa 2030 tuzae watoto ambao watakuwa HIV negative. Naam. Tuzungumzie historia yako. Uligundua kuwa una virusi vya ukimwi wakati gani, na ulihisi vipi wakati huo? Wakati nilipogundua niko na virusi vya HIV ilikuwa mwaka wa 2006 mwezi wa 8, ambapo wakati huo nilikani kama nitakuwa wazimu, kwa sababu unapopata jambo la kushtusha kwa mwili ama kitu mgeni kiingia kwa mwili, lazima unakuwa na ile uoga, nitafanya nini, nitaenda wapi, nitaanzia wapi. But nilipata mawaidha kutoka kwa madaktari na marafiki, pia wakanisaidia. Hadi wa leo huwa nawashukuru, sababu saa hii maisha yangu inaendelea kama kawaida. Na ulimfahamisha mke wako wakati gani kuwa umeambukizwa? Wakati mama alienda hospitalini Langata, alikuwa wakati alikuwa mjamzito, akakuja akaniambia natakana hospitali. Sikukubali kwenda hospitali, sababu nilishtuka wakati aliniambia amepimwa amepatikana ako HIV positive. Hiyo jambo linishtua, nikakataa. Baada ya mwezi moja alikuja akawa na uvimbe pande moja ya jicho, ikawa lazima apelekwe hospitalini ili aweze kupimwa macho. So ilibidi tuandamane naye. Tulipoandamana naye tukatumwa Mbagathi. Tulipofika Mbagathi akapimwa, tukaulizwa kama tunaweza kubali kupimwa. Kubali, tukashirikiana, tukaenda tukapimwa. Tulipopimwa tukaulizwa, je, mnaweza kubali kwenda ni hospitali gani yenye iko karibu? Tukawaambia hospitali yenye iko karibu na sisi ni Ongatarongai. Yeah. Kuna wengi ambao wanapogundua kuwa wameambukizwa maradhi ya ukimwi huwa wanajificha.
wanaogopa jinsi ambavyo jamii itakavyo watizama. Kwa nini wewe una huo ujasiri wa kuweza kuzungumzia masuala kama haya? Na huo ujasiri kwa sababu wakati huo, wakati mama alipojifungua mtoto, alikaa miezi sita akaaga dunia. Baada ya kuaga dunia, tuliendelea na madawa. Sasa ndio tulipata, tulienda kwa hospitali, tukaanza kupewa ushauri. Jinsi tutakavyofanya, in case mama akiwa mjamzito, tuwe tukishirikiana naye kwenda hospitali, nipewe, apewe mawaidha na mimi pia nisikie mawaidha vinya naambiwa, ndio ili tuweze kulinda jamii. Na kwa watoto wenyewe, huwa wanapitia unyanyapaa wa aina yoyote haswa? Hawana unyanyapaa wote. Yeah. Na kwa hivyo hata shuleni huwa hawapati tatizo lolote? Hawana tatizo lolote. Na tuzungumzie suala la viwango vya ukimwi ambavyo vimeonekana kupungua mwaka huu haswa katika maambukizi. Unadhani jambo hili limetokana na nini? Jambo hili limetokana na juhudi ya serikali na pia kazi ya madaktari, na pia kuna wale madaktari ambao tunaita CHV, mimi nikiwa mmoja wao. So tunajaribu kuelimisha wazee, sana sana wazee ndio wamekuwa wagumu bado. Lakini tunajaribu kadri ya tuwezavyo ili unyanyapaa uweze kuisha. Ni kwa nini wazee ndio wanaonekana kuwa na ugumu wa kuweza kusikiza yale mawaidha ambayo mnatoa? Okay, wazee mara mingi anapopimwa patikana ako HIV positive, huwa hakubali. Anasema wacha nikunywe pombe ya kupunguza nini mawazo. Anapoendelea kukunywa pombe, virusi nayo zinazidi kuzaana kwa mwili. Zinapozidi kuzaana kwa mwili, na akienda huko kwenye anaenda, anaenda akiambukizana virusi. Na kina mama inakuwa rahisi Kina mama huwa ni rahisi sababu mama anapogundua yeye ako na virusi, mara mingi akienda hospitali akiwa mjamzito, wiki za kwanza tatu huwa lazima anaanza kupimwa na kufuatilia hospitali kawaida mpaka wakati wa kujifungua. Naam. Yeah. Na kwa wale ambao wako katika jamii ambao wamegundua kuwa wana maradhi ya ukimwi na wanahisi kama wamepoteza matumaini, unaweza kuambia nini? Wengi wale wako kwa jamii, ningewashauri ukimwi ndio ukimwi iko. Lakini ukifuatilia dawa vizuri utaishi miaka mingi. Ukiwacha kufuatilia dawa, basi maradhi nyingine kikuja pia nayo itakupeleka. Naam. James Vulimo, nadhani kutokana na jina lako unatoka maeneo ya Western. Yeah. Na maeneo ya Western pamoja na Nyanza ni baadhi ya maeneo ambayo panasemekana kuwa na idadi kubwa ya watu ambao wameambukizwa maradhi ya ukimwi kutokana na mojawapo ikiwa ni tamaduni za maeneo hayo. Je, unaelewa kuhusiana na hizi tamaduni na umeweza kufanya jambo lolote kuwahamasisha wanajamii kuhusiana na athari za tamaduni hizi? Kuhusu tamaduni, unajua wengi kama sehemu za mashambani huko Western ama Nyanza, wengi wanaamini hiyo ni uchawi. Kwa sababu ukiwaelezea kuhusu ukimwi wanasema hiyo ni uchawi. So tukiwa huku Nairobi tunapelekwa training mara kwa mara kwa mafundisho zaidi ili tuweze kuelewa ukimwi ni nini na madhara yake ni gani na ina side effect gani. Kwa nini unadhani wanasema ni uchawi? Wengi huamini ni uchawi kwa sababu hilo huwa ni jambo geni kwao. Sababu hawajaiona mtu mwenye ameathirika. Na mara mingi wao husema mwenye yako na virusi ni yule mtu amekonda, sijui amekaaje, amemara, ameparara uso. Lakini nawaambia ukimwi ndio iko. Tumia dawa vizuri, fuata maagizo ya daktari, mwili itaendelea vizuri. Na kwa wale wazazi ambao tuseme labda mmoja kuna ameambukizwa, mwingine hajaambukizwa na wako na mtoto ambaye ana virusi vya ukimwi, unaweza kuwapa mawaidha gani kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza kuhakikisha kuwa mtoto huyu hataathirika zaidi kiafya? Okay, mara mingi wakati tunapokuwa pale hospitalini, jumii inafanya kazi ya kuvolunteer hospitalini, tumekuwa tukipatana na changamoto mingi. Kwa sababu unakuta labda mama ndio ako na virusi, mzee hana virusi. Na mzee mara mingi hawezi kukubali. So inakuwa ni shida pale nyumbani, inabidi sasa mama na mtoto wakikuja hospitalini huwa tunawapatia mawaidha jinsi ya kuishi na virusi. Kuna hili swala la sijui kama umeweza kusikia kutoka maeneo ya Nyanza kuhusiana na tamaduni ama jambo linalofahamika kama jaboya. Je, ni jambo ambalo umeweza kutangamana nalo katika maeneo hayo wakati ambapo tuseme unaenda mashambani na kuweza kuhamasisha jamii? Yeah, wengi huko wengi wao wanaliita chira.
yani wanamaanisha uchawi. Lakini mara mingi tunapo patana na watu huwa tunawaambia kuhusu ukimwi huko, wameze dawa na wawache mambo ya kurukaruka hapa na pale. Kauli zako za mwisho, James Vulimo, tukimalizia, unaweza kusema nini kuhusiana na juhudi za serikali haswa kuhusiana na usambazaji wa dawa za ARVs? Serikali imejaribu, pande wa kujaribu imejaribu, lakini kuna shida moja kuhusu waadhiriwa wa ukimwi. Kuna hizi dawa ambazo tunaita za OI za kuzuia hii maradhi kidogo kidogo, hospitali mingi huwa hazina. Na hiyo mara mingi huwa inasumbua watu wenye wameadhiriwa na virusi vya ukimwi. Na dawa hizi kuzipata, unazipata kwa urahisi ama kuna taratibu fulani kwa wale ambao labda hawaelewi kuwa wanaweza kupata dawa hizi za ARVs kwa urahisi? ARVs hospitali zozote, iwe ya private iwe ya serikali, ARVs zinapatikana. Huwezi kosa ARV. Ukishapima umepatikana uko na virusi, unaanzishwa dawa. Asante sana James Vulimo. Kabla ya kutamatisha taarifa hizi, hebu tupate kauli ya daktari Bob Abwata ambaye tulikuwa naye hii leo mchana kwenye taarifa zetu za mbio ya KTN kuhusiana na ama viwango vya maambukizi humu nchini pamoja na juhudi za serikali katika kusambaza dawa za ARVs. Viwango vya usambazaji wa dawa za ARVs haswa kwa watoto imefikia wapi? Kwa kweli kiwango cha usambazaji kwa dawa nchi yote, nisiseme juu ya sehemu moja, katika nchi yote hakuna sehemu ya nchi ambapo dawa hazijafika za kudhibiti ama za kupunguza makali ya ugonjwa wa ukimwi. Na katika ile system yetu ambayo tunatumia, tuko na system tunaita central site alafu satellite, yamaanisha tuchukua paka kiwango fulani. Alafu kutoka hapo inaenda paka hadi zile zahanati ndogo kabisa katika nchi. Kwa hivyo iwe kwa watoto iwe kwa watu wakubwa, ninaweza kukuhakikishia kwamba hakuna sehemu ya nchi ambayo dawa hazijafika za kudhibiti na kupunguza makali ya ugonjwa wa ukimwi. Mtazamaji, ni jambo ambalo tumekuwa tukizungumzia hii leo kuhusiana na maambukizi ya maradhi ya ukimwi, hasa hapo jana ikiwa ni siku ambayo ilikuwa ni ya kuadhimisha siku ya maradhi ya ukimwi duniani. Hapa studioni tumekuwa naye James Vulimo ambaye ameweza kutuelezea historia yake tangu wakati ambapo alipogundua ana virusi vya ukimwi mwaka 2006 na juhudi ambazo ameweka yeye na mke wake kuhakikisha kuwa watoto wao hawataambukizwa virusi vya ukimwi, pia akiwa na furaha kuwa hapo jana kuna mmoja wa watoto hawa ambao waliweza kufuzu shuleni katika hafla iliyoandaliwa huko Kajiado. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Usiku mwema na kuacha na makuu ya leo.